Chelsea. Ok. Thank you.
wakasema ili wamjaribu, je, mtu ana ruhusa ya kumwacha mke wake kwa sababu yoyote? Akajibu, je, hamkusoma kwamba Muumba mwanzo aliwafanya mume na mke, na kwamba alisema kwa sababu hiyo mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mke wake, na wawili watapata kuwa mwili mmoja? Hivi si wawili tena, bali mwili mmoja? Basi alichonganisha Mungu, mtu asikitenganishe. Tushangilie neno la Bwana. Gracias.
Saini mwana mwana vile na mwana pende vyake sana, akambia ni vyake. Hivi chakula ni ya kidogo, na chakula ni kidogo ilikuwa ya kufu. Mwana kule chakula wepe, kini kapamu na naku jani. Ndo pate, maziwa patia mtoto. Hapana mwana ya mwana. Vile seme saa. Bada fana ni kama sikutaki kile jani. Kwa ni kwa. Kisha mwana, jani kia kwana. Karibu kufa na jani. Bibi ya se mwana, mwana mwana kusikia na sasa wewe huruma. Hivi hakuna chakula ya kidoshi. Utafanya hivi. Itakuwa siri. Hivyo kama nakula chakula na maziwa yote ni watosha maziwa ni mingi nitakuwa nafunga mlango hapa ni wachaka wanaambia yeye bwana sembe hapo nakutafuta sana alikuwa anazungumza na mganga waende mwambie kule kwetu hakuna mtu kama naume huko ndio kwa hapa mpaka ndio kama naume yeye tu ndo mwanamke shakaona atafuta mwingine mkuu ndio kwa hiyo ndio kama naume kwa hiyo ndio ili akapanda mawazo mingi sana akaambia mtu wangu kwa maana kila tafuta kwa yako. Na utamwambia hivi, mama anasema hivi, kumbuke ile wakati utataka kufanya njaa. Mimi na nyoka lazima kuwe na nyoka nyingine hapa, kumbuke ile wakati. Mtoto akaenda, tena baba yake kuna mwingine mwanamke. Kitu mtu anamwambia, mama anasema kumbuke ile wakati ile alikuwa anakuonyesha kila kabati ambayo unapata nyingine. Baba akalia akalia baraka tukuta kuchakwa akafunga mwangu wake akarudia nyumba akaomba jana msamaha kwa yake na kaenda tena kwa mungu tafuta kusema nini kumbuka mema kwa kufanya ziada na mtaishi naye miaka ya mingi sana ya kufa na kuzikana ndio tunatakia na wazazi wapenzi tena mbali sana tunawaomba na nyinyi pia waendelee chini ya kwa sababu mimi nitaenda kunakuwa kikwazo kwao wasaidie mashauri au kama kuna jina msaada lakini sivyo kama yeye tena leo na kesho waletea hiyo hukumu inaenda na wasaidie nao waendelee wasio kabisa mbele waje na mfano yenu wanataka yeye kumjana mpaka leo na ni vile pia tunaweza ambia kwa mishara nao mshikazi ukiona mbona anafika sasa kwa ndoa baki hapo wa fulani kwa fulani. Eza mtumie fulani. Na watakutaona watakuya utumie chakula. Kisha kwa sana na watafuta wewe kwa utafuta na kanso. Na koma, na kata kwenye mimba. Kisha kwa kesheni kwa kwenye. Na kia kwenye kutumie kusuri. Na wakia wazari wa kito kesu kutisa isha maa. Kwa isa kameta ando. Na utuwaoma. Kuna mtu na kula mtu ya kusikwe na wifu. Na wewe, kinaze, mchunga kutumia kusuri. Kisha mzuri, ya kakafika, na weta kutosha hale, na kisha kama kutari. Wanyo hote ya kisani sana, Mungu wa kubariki, na tuendele kwa na umbea, hii kukupe za kutahaza leo, hii ndoa yao, kuwe ya furaha sana, na hili jamaa wataanza, kwa ya mzuri ya Kristo, yeli umogopa Mungu, yeli fanya mambo mazuri, na watu wote wakupatia kufanya, na mambo yanakuwa tena, mazuri zaidi. Leo na kesho, umesikia neno la Mungu, inaonyesha funga ndoa. Ni bila kulazimishwa na mfungo.
ndiyo ndugu zangu. Kwa kuwa nimekusudia kutolea katika maana ndio mbele ya Mungu na Yesu, ombeaje mkono wa Mungu na mrushe wazi makubaliano yote yenu. Yeah.
Je suis un peu plus de temps.